Naitwa Evelina Lukonge, ni mtafiti. Lakini ni mkurugenzi wa utafiti na ubunifu Tanzania kwa upande wa kilimo. Niko makao makuu ya TARI ambayo yako Dodoma. Mimi nilifanya utafiti, ni mtafiti upande wa ugunduzi wa mbegu wa mazao mbalimbali, kiwemo pamba na viazi na mahindi. Kwa hiyo tulifanya kwa kushirikiana na wenzetu, tulifanya utafiti huu. Kwanza tunashukuru sana COSTECH ambayo kwa serikali kupitia COSTECH tuliweza kupata hela ambayo ilitusaidia kufanya kazi hii ambayo kwa kweli ilionekana ni ya muhimu sana kwa wakulima, lakini na kwa nchi kwa ujumla. Changamoto kubwa ambayo ilituleteleza kuomba pesa kutoka COSTECH ni hali ya uzalishaji wa pamba, kwamba pamba ni zao ambalo linatakiwa kama mazao mengine kuwa na mbegu bora, kilimo bora, lakini pia na ubora wa yale mazao yanayokuwa yakipatikana. Vyote hivyo vilikuwa tuliona kwamba havifanyi vizuri. Kwa hiyo kipindi hicho, lakini tukiangalia wale ambao walihusika kwenye mradi kwa ujumla, uzalishaji ulikuwa kilo 750 kwa hekta. Lakini mbegu sisi tunazozitumia, tunapotoa teknolojia tukazitumia, huwa tunakwenda mpaka kilo 2500 na kadhalika. Lakini huyu unaweza kaona kwamba mkulima alikuwa anavuna kijitahidi sana kilo 750. Tulianza kwa kuanzia na wilaya 7 ambazo nyingine ziko mkoa wa Mwanza, mkoa wa Geita, nyingine mkoa wa Tabora, maana kuna Igunga, tukaja pia mkoa wa Pwani na Morogoro, kulikuwa na Kilosa pamoja na Bagamoyo. Kwa hiyo tumeweza kufanya mafunzo kwa wakulima ya darasani, lakini na ya mashambani. Tuliweka mashamba darasa kwenye maeneo yao kwa wakulima, kwa sababu tulikuwa tunachukua wakulima 4 kila wilaya ambao tunatumia mashamba yao kama mashamba darasa, kuweza kufundishia mabwana shamba na wakulima wenyewe ambao walikubali. Na baada ya pale tukafanya utafiti kwenye maabara pia, tukaweza kugundua mbegu 6 ambazo zilikuwa na uhimili wa ugonjwa wa bacterial blight, nani tunaita baka bakteria kwa Kiswahili, ambao huo ni ugonjwa kwa kweli ni wa shida sana kwa mkulima, na uhimili wake unapatikana kwenye mbegu mbalimbali, maana unasambazwa na udongo, unasambazwa na mbegu na majani. Kwa hiyo lazima mkulima aelekezwe jinsi ya kufanya hata usafi wa shamba. Basi baada ya kupata hayo, tukapata tena mbegu 2 ambazo tumezitewa sasa, ziko sokoni kwa ajili ya uzalishaji. Lakini sasa bado hatujaweza, tumefanya wilaya 6, wilaya 7, bado tunahitaji kusonga mbele. Lakini nani atatusaidia? Kwanza, ili teknolojia hizi zichukuliwe, tunahitaji au tunaomba wale wakubwa viongozi wetu kupokea hizi teknolojia, kwanza kuzielewa umuhimu na faida zake, alafu na kutusaidia sasa kuzitangaza. Maana wakiwa kwenye majukwaa au policy makers, ni rahisi kuaminika kuliko mimi kama mtafiti ninapokwenda kueleza kitu kama hicho. Kwa hiyo kuna imani hiyo, tuna sisi wananchi na wakulima, tuna imani na viongozi wetu. Kwa hiyo kiongozi ni rahisi kulipeleka hili mbele zaidi. Kwa hiyo tungetamani hiyo kama tunachohitaji sasa hivi. Lakini jambo la pili, tunatamani tupate hela tuweze kusogeza hizi teknolojia. Nimetangulia kusema kwamba karibia 40% ya Mtanzania, na mikoa inaongezeka, wilaya zinaongezeka. Lakini hizi teknolojia tumeshafanya wilaya 7 tu. Kwa mikoa 17 hiyo ni karibia wilaya kama 100. Sasa unaweza ukaangalia ni maeneo gani ambayo bado tuna upungufu. Ni mengi. Kwa hiyo tunatamani tupate hela kwa ajili ya hiyo kazi. Lakini jambo jingine, mkulima amekuwa kila akilima anauza, analima anauza. Lakini je, kuna mbinu mbalimbali ambazo tunaweza zikatumika kwa ajili ya kuhakikisha kwamba
tunaingia sasa kwenye uongezaji wa thamani. Pamba hakuna kitu kinachotupwa kwenye pamba kama tungekuwa tunafanya kazi hizi za kuongeza thamani nchi. Kuna sabuni, kuna mafuta, hata vile uchafu, kuna chakula cha mifugo. Uchafu unaobaki unaweza kutengeneza hizi hardboards. Unaona? Unaweza kutengeneza sijui mabrush, unaweza kutengeneza makapet. Kwa hiyo hakuna kitu kinacho potea kwenye pamba. Ni kwamba tunachohitaji saizi ni kuhakikisha kwamba tunaongeza thamani kwenye zao la pamba. Na mkulima akielewa vizuri, lazima maisha atakwenda. Yeye atapata kipato, lakini na nchi pia itapata kipato kutokana na pesa zinazotoka nchi. Kwa hiyo naendelea kuishukuru sana COSTECH na serikali kwa ujumla, lakini pamoja na watu wa misaada wengine wanaotusaidia kufanya hizi kazi, na watafiti wengine ambao tumefanya nao kazi, wadau wale wawekezaji. Ni kwamba kwanza unaweza ukaangalia kwamba ni wachache ambao wanawekeza kwenye pamba. Hicho lazima tukielewe kwamba ni wachache. Kwa hiyo unakuta mazao yaliyo mengi ya biashara hayana wawekezaji wa nje. Wawekezaji wa nje wana mara nyingi sana, sisi tunaofanya kwenye utafiti, wawekezaji wa nje wanawekeza kwenye mazao haya ya muda mfupi ya chakula. Sana sana wanajikita kwenye nani? Kwenye food security. Lakini kwa upande wa mazao ya biashara unakuta hawamo. Ndio maana tunatamani serikali ingelielewa hili ili iweze kutusaidia tuweze mazao ya biashara. Angalia katani, angalia korosho, angalia sijui na kahawa wanapata nafikiri kitu kama hicho, lakini na chai nafikiri ni kidogo. Yani mazao ya biashara kama biashara yale ya muda mrefu, nazi na nini, completely ni wadau wachache sana. Mfano kama sasa hivi tuna mradi wa pamba, tunafadhiliwa na watu wa Brazil. Lakini hiyo nayo ni ile ya South South Corporation. Lakini hao wadau wengine inakuwa ngumu sana. Lakini tunachohakikishia ni kwa mfano kama huo mradi wenyewe kazi yao ilikuwa kusambaza tu teknolojia, inaenda vizuri. Na ninavyokuambia sasa hivi tuko nchi tatu. Kenya, Uganda na Kenya, Tanzania na Burundi. Lakini Tanzania ni modo. Na hiyo South South Corporation wanafanya na kwenye nchi nyingine za kusini, za wapi. Lakini modo ni Tanzania. Tunafanya vizuri. Unaona. Kwa hiyo tunajivunia hicho kitu. Kwa hiyo yule atakaye kuja labda kuwekeza kwenye pamba asifikiri amepoteza. Ni kwamba ni wakulima wetu walikuwa bado, lakini saa hizi wanaenda wanaelewa. Kulingana na serikali wanavyohamasisha, lakini na watafiti wanavyofanya kazi kwa kushirikiana na wadau wengine wakiwemo watu wa halmashauri, maafisa Uganda nini. Wakulima wetu wako tayari. Kwa hiyo sio kwamba huyo mtu atapoteza.